Dada, habari yako? Salama kaka. Mzima kabisa. Mzima. Wananiita Simba, wananiita Dangote, lakini jina kubwa kabisa ambao naotumia ni Rais au bingwa wa uzito wa chini. Yote ya majina yao. Sababu ya kuja eneo hili ni jambo moja tu. Na imani wewe ni dada yake Gachu. Ndiyo. Yule bwana mwenye marasta rasta. Ndiyo, hujakosea. Sasa mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimemkuta Gachu. Na shida gani? Mimi Gachu na mazungumzo naye kidogo baina yangu mimi na yeye. Kaka. Wewe ni kipofu? Dada, tuheshimiane. Hakuna kitu sikipendi kama kutajua kitu ambacho mimi sina. Wewe umejuaje kama mimi kipofu? Nakuuliza umejuaje kama mimi kipofu? Swali ambayo nakuuliza ujibu. Unaanza kuuliza maswali ambayo hayana msingi. Hapana, nimeuliza tu. Acha kufuatilia maisha ya watu. Nipeleke kwa Gachu. Huko mimi siwezi kwenda kwa sababu na kazi nyingi saa hizi. Au sio? Bwana mdogo wangu, kazi nimeanza kuiona. Umeiona eh? Bwana yule jamaa ndio muhusika mwenyewe. Bwana yule jamaa ndio muhusika mwenyewe. Ah. Yule ndio muhusika. Na pale tulikuwa tunazungumza naye, yule bwana akatupa siku hizi. Ndio. Sema nimeona kuna mtu katoa mashine hivi. Anamiliki bunduki yule. Yule jamaa mwanangu sio mchezo. Bwana. Yule kashapigana vita nyingi. Ndio. Ukraine kipindi cha vita. Yule bwana alikuwa anaonekana sura yake, afu sura yake kama inataka kufanana na mimi udevu. Sababu ndo nafanana fulani yani. Duniani siku ya wawili. Mweupe yule, mweupe yule ndo mlinda angekuwa mweusi yule. Kama ile kote lova. Si kama angetoboa. Sio mchezo ba. Sasa. Kitu kingine nikataka kuuliza, nimeona katoka na stiki, alafu ana miwani fulani. Jeelewa ba. Sasa kama mnaongea mnamsema jamaa yule kipofu. Kipofu? Eh. Ni gadega siko ambaye nimemwona huyu mtoto rofa kweli rofa huyu rafiki yangu. Sasa Ayu, kipofu anafanyaje kazi? Jamaa yule akisema mpaka na fimpa hii. Anapatia. Hem, ngoja kwanza. Wewe umetupa kazi, umeenda kumpa kazi kipofu. Kipofu anafanya vipi kazi? Umeona wale pale wale. Ni pale yule. Ukipofu umemjalia hivi tu. From nowhere umekuja. Yule kazi zile kashazizoea. Na pale pale na ukipofu wake anafanya zile kazi bado anaendelea kufanya. Na ukimpaga kazi yule jamaa mpaka watu wanamshangaa. Wanamwona yule jamaa vipi, mbona kama wa ajabu, kwa sababu kipofu kwa picha hivi unavyomuona ni kipofu. Lakini mambo anayofanya bro, yule jamaa sio mtu mzuri. Mimi nakwambia bwana, hapo naona yani mwanangu, naona hii kazi kabisa ishaingia mdudu. Unaelewa? Unamjia mdudu ndo kaingia kwenye hii kazi. Lakini kwa jinsi alivyokuwa anaongea, hebu tumpe muda tuone kama anaweza kaifanya kazi. Tumpe muda kipofu. Mama afya. Utakuja kuniamini. Mimi na sasa labda swali langu, huyo muuni alivyosema kwamba bwana huyo muuni yani nyinyi mvozungumza naye muuni anamjua. Ndio muuni kasema anamfahamu. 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 Anajua anapopatikana atakapompata. Yeye atakapomkabili. Du, ngoja tuone. Yaani dunia leo hii kipofu ndo anakamata watu. Hii ndo naona leo. Inawezekana ikatokea maajabu, ukashangaa kesho tu huwa naye mtu wenu huyu hapa. Kwa kweli kitu cha kusababisha sana. Sasa mimi bwana, kwa upande wangu kwanza nitoe shukrani, au sio? Naona leo siku nzima tumeimaliza hapa. Tunahangaika tu kumtafuta nani, au sio? Tumpe huyo mtu siku mbili. Tuangalie itakuwaje. Na kifeli ujue katika siku mbili zimbaki siku ngapi? Tano. Siku tano. Na Najma anatakiwa patikane. Asipopatikana si mimi sura yangu nitaiweka wapi? Sinaelewa, afule mtoto wa watu, mimi nilimchukua tu nikakaa naye tu bila makubaliano yoyote kwa wazazi.
wazazi ndio wanakuja sasa, ndio wanakuja kuniona vizuri rasmi. Sasa asipopatikana manake hata mimi mwenyewe nitakuwa hatiani. Mimi sidhani kama ndugu zako watakubali mimi niwe ni ndugu yao amuone afu mimi niko hapa mtaani kile kitu kiwezekani. Si unaelewana? Mimi nafanya juu chini Najma patikana jamaa. Mimi nafikiri kilichokuwepo kwa sasa hizi ni kusubiri. Kusubiri matokeo. Ya tufanye subira. Ya siku hizi. Ah, kwa kuna kitu gani labda umezungumza naye kwamba yeye anafanya hivyo? Yaani utaratibu gani wa kuwasiliana naye au nini? Ah, yule jamaa bwana huyu kashachukua namba zake. Ah, ulimpa namba? Nimempa namba. Kwa hiyo atampigia. Anaingama siku hizi siku mbili tu kazi inakamilika. Kwa hiyo alipokuwa anaongea mimi nimemwamini. Kazi anaweza akafanya. Kitu kingine usimdharau mtu. Uwezi. Kweli kwa sababu unajua Mungu bwana anakwambia ana, akikupa kilema anakupa na mwendo. Inawezekana yeye ana mwendo wake mwenyewe, anajua jinsi gani ya kufanya nini na kukabiliana na watu kama hao. Ila nikikuangalia na nikimwangalia yule bwana anafanana naye sana. Ndio anafanana naye kasoro macho, yule si macho ana. Amekuwa magumu. Hivi kweli mimi ni askari? Au mimi ni mgambo? Halafu bosi, mbona mimi ananipangia maeneo haya? Wenzangu wote wako barabarani. Na mtani lopangiwa mimi huu, watu wenye hawana hera. Mbona wenzangu nawaona mabarabarani huku? Halafu mke wangu kashaondoka. Wenda nami Mungu atanipa fungu lingine ila kwa maisha haya. Natamani moyo ungekuwa na zipu nikufungulie ndani uone jinsi mrembo ulivoniteka na malavi davi nayo yone. Uzuri wako unanipa wasiwasi, nahisi kama utanipiga kibuti. We mrembo unateka akili yangu. We wananiita charukano vinguti wanangu, na mimi mwenyewe naimba vile vile kama hiyo mistari ushakusikia kwa msanii yoyote, mlete hapo kudada deki. Yes, wananiita charukano vinguti kama unavyoona hapo Bongo Hoodie TV. Usisahau ku like, ku share, ku comment, ku subscribe. Mimi niko hapa mtau. Mambo yetu ni yale yale. Kija Najma, tukitoka Najma. Ni watoto. Acheni ushamba huyu. Ngumi tunaziweza. Tunapigana kama tuna akili nzuri sisi. Sione vitambi hivi ukajua mkachukulia poa, tutakimbizana kwenye misitu. Jibuni basi. Bana poa bwanangu, niko nazungumza na mashabiki zetu. Ya wananiita Sharukano Vinguti. Hii inaitwa Bongo Hoodie TV. Like, comment, share, subscribe. Shaelewa? Tuna series ya Najma sasa hivi. Tuna filamu tunazo ambazo tunarusha kila baada, nadhani kila mwezi kwa tunaweka filamu moja. Kwao karibuni sana. Tuko pamoja. Nawapenda sana mashabiki zangu. I love you so much.